Bwana Yesu asifiwe na Mungu tena. Leo nataka kuona kuhusu habari ya jeraha la mahusiano katika ndoa, ambalo nataka kuongelea kuhusu mlango wake na ule uchungu ambao unatokana na mahali umezaliwa kwa sababu ya matukio yaliyoendelea kwenye vizazi. Kitabu cha Kumbukumbu 29 mstari ule wa 18 nasema, asiwe mtu katika dini mume wala mke wa jamaa wala kabila ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wake kwenda kutumia miungu mingine ya mataifa hayo, isije katikati yenu kuwa shina lizalo uchungu na pakanga, poison. Mungu anasema kuhusu habari ya wazazi na kuacha Mungu na kuabudu miungu mingine, anasema kutakuwa na shina la uchungu lizalo nyongo na pakanga, poison, sumu. Ile sumu inatoka kwenye vizazi vyetu. Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli 19:10 inasema, mama yako alikuwa katika damu yako kama mzabibu, akazaa sana na kujaa matawi kwa sababu ya maji mengi. Kwa hiyo kama mama yako aliachika kwenye ndoa, divorce spirit, kama kuko na magomvi yasiyoisha kwenye familia, kwenye damu yako ulikuwepo kupitia kitovu chake na kupitia kiuno cha babako ulikuwepo, na hapa nasema kwamba tayari wewe una jeraha ndani yako na matunda ya uchungu yanazaliwa. Ndiposa mtu mwenye uchungu ni mtu wa visasi, mtu wa majeraha ni mtu wa visasi. Na nikupe siri moja kwenye mahusiano. Jeraha kwenye familia, mahusiano mtu na mtu, kutoka na asili ya kwao, kumsamehe mtu ni jambo moja, ila kupona jeraha ni kitu kingine. Majeraha yanazuia mtu asimsikie Mungu. Kitabu cha Isaya 21:2 hivi, nimeonyesha maono magumu, atendele ametenda ila. Asema nimepigwa moyo wangu, siwezi kusikia wala siwezi kuona. Mara zote utapata shida kwenye kumsikia Mungu vema, na utakuwa uone vizuri tena, na maono yako yanakufa kwa sababu ya majeraha na uchungu ambao kuna shina la vizazi, ambalo hilo shina lina uchungu na pakanga, poison. Kila kitu kizuri kitaka kuibuka hivi, hiyo sumu inaua, hiyo sumu inaua. Unapaswa Mungu akuponye leo na kukuhuisha nafsi yako na kukuongoza katika njia za haki. Zaburi 23 mstari wa 3. Shalom. Bwana kubariki sana, kutenga upe neema unapoomba Mungu akuponye majeraha yako, mbele kuuishi, akufungue ndani mwako ili uweze kuwa vema, kwa sababu na watu ambao wamejeruhiwa alafu hawajashinda majeraha wamehamia tena kuingia mahusiano mengine. Pona kwanza majeraha yako ndipo uweze kwenda kwenye hatua nyingine tena. Shalom, shalom.